fainali yenye hadhi ya fainali, fainali ya namna yake, fainali yenye mvuto wa aina yake ni Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo mambo mengi yameweza kujitokeza zaidi kunako fainali hiyo. Dakika 120 zikihusika kunako hiyo fainali hadi kwenda hatua ya matuta, ambapo ilikuwa piga ni kupige, nafasi kubwa akiwa amepewa Azam mara baada ya wananchi Yanga kuweza kupoteza mikwaju miwili ya mwanzo kabisa ya penalty, na nafasi hiyo ikapewa kwa wananchi Yanga, ikapewa kwa Azam FC kuona kwamba wao wana nafasi kubwa ya kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanaondoka na kombe hilo kunako msimu huu. Lakini mambo yakaja kubadilika na kuwa tofauti, bahati ikawa upande wa wananchi Young Africans mara baada ya Azam na wao kuweza kukosa baadhi ya mikwaju ya penalty na kupelekea Young Africans kuweza kubeba kombe hili tena kwa mara nyingine, wakilitetea kombe hili la CRDB Federation Cup na kufanikiwa kuondoka na makombe mawili msimu huu, kuanzia kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kombe la CRDB. Mengi yameweza kujitokeza katika mchezo huo, lakini zaidi ni mengi yakiwa kivutia ubora wa golikipa. Tunamzungumzia golikipa Mustafa wa Azam FC akifanya makubwa zaidi, akifanya kila kitu katika nafasi yake kama golikipa, lakini wachezaji walikuja kumwangusha kunako dakika za mwisho kabisa za mikwaju ya penalty. Mengi yamejitokeza. Dar es Salaam Young Africans wako katika nafasi nzuri, wapo katika kilele cha furaha kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, ambacho hakikutarajiwa kama kinaweza kutokea kulingana na mambo ambavyo yalikuwa yakienda kunako finali hiyo. Moja kati ya michezo bora zaidi imeshuhudiwa msimu, tukisema kwamba ukitamatika kwa namna hivyo kwa upande wa timu hizi mbili mara baada ya kufunga au kumalizika kwa michuano yote ya msimu huu wa 2023/2024. Asante mtazamaji wa Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Kubwa zaidi, toa maoni yako kwa kile ambacho umekitazama kunako finali hii ya CRDB Federation Cup, kuona kwamba mtazamo wako ni upi kunako finali na mchezo mzima ambao umechezwa dakika 120 hadi kuelekea hatua za mikwaju ya penalty.